Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia mapishi ya mahamri ya custard na maziwa, na hivi ndivyo yatakavyofanana. Bila kusahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen, karibuni jikoni. Katika bakuli yako utaweka unga wa ngano vikombe 4, iliki kijiko kimoja cha mezani, sukari nusu kikombe, hamira vijiko 2 vya mezani, custard vijiko 2 vya mezani. Utakoroga vizuri kabisa hadi mchanganyikano wako uchanganyikane vizuri kabisa. Okay? Baada ya kuchanganya, tunaweka mafuta robo kikombe na maziwa kikombe kimoja. Tutaanza na kikombe kimoja kwanza. Tutakoroga vizuri, yani kuanza kuchanganya kwanza. Ni vizuri wakati unaweka maziwa yako uweke pole pole, usiweke maziwa mengi kwa wakati mmoja. Kwa hivyo mimi hapa nitaanza na kikombe kimoja kama mnavyoona. Alafu nitaongeza, baada ya nitachanganya vizuri tena, alafu sasa nitaongeza nusu kikombe cha maziwa. Kwa hivyo itakuwa nimetumia maziwa kikombe kimoja na nusu kwa unga vikombe 4. Nitauchanganya vizuri unga wangu na nitaukanda hadi uwe laini kabisa. Okay? Baada ya kumaliza kukanda unga, sasa nitautoa madonge 5, sababu usitaki mahamri yangu yawe madogo. Lakini wewe ukitaka mahamri yako yawe madogo, unaweza kutoa hata madonge 7. Kwa hivyo nitatengeza madonge yangu vizuri sana ya mduara kama mnavyoona hadi nimalize yote. Okay? Baada ya kumaliza kutengeza madonge yako, utachukua tray yako ama sinia, yani mahali popote pale utakapowekea mahamri yako. Utaipaka unga vizuri kama hivi. Alafu sasa tutaanza kusukuma donge letu, na ni vizuri ulisukume liwe, yani lisiwe nuno sana na pia lisiwe wembamba sana. Nitaonyesha ile size ambao inatakikana iwe. Lakini kama utapenda mahamri yako yawe manono, utasukuma kidogo tu. Lakini kama unataka mahamri yako yasiwe manono, yani yasiwe na nyama, itabidi yani usukume kiasi, ndio mahamri yako yatakuwa bila nyama. Hasa hapa itategemea wewe mwenyewe vile utakavyopenda mahamri yako yawe yako. Baada ya kumaliza kusukuma, utachukua kisu chako, ama kama uko na hii kata utachukua ukate cross kama hivi. Unaona? Alafu sasa hapa mimi ndo nimependa mahamri yangu yawe size hii unavyoona. Lakini kama nilivyosema, ukipenda manono utafanya manono. Alafu sasa wakati wa kupanga, hakikisha unapanga na unayawachia nafasi. Mahamri ya kifura huwa yanachukua nafasi. Kwa hivyo ni vizuri uache nafasi ya kutosha, ndio ya kifura yasishikane. Unatakana uyapange kama hivi nilivyoyapanga yangu. Kwa hivyo sasa tutaendelea kusukuma yote hadi tumalize. Na pia ukitaka kufanya shape ya mduara, unaweza kusukuma kama hivi na uchukue glasi yako ukate kama hivi. Haya yatakuwa mahamri ya mduara. Kwa hivyo katika mahamri utafanya shape yote vile utakayopenda wewe mwenyewe, itakayokuridhisha, yani utatengeza. Kwa hivyo sasa tutatengeza shape hii ya mduara hivi ya pili, alafu na ya tatu nitakata tu katikati peke yake kama hivi mnavyoona hapa. Baada ya kumaliza sasa tutachukua kama uko na towel za jikoni utafinika, ama kama yani kitu chochote kile ambacho unatumia kufinika mahamri yako utafinika, ili uyawache yaumuke, yani hadi yafure. Hakikisha umeyafinika vizuri sana, ndio mahamri yako yatafura vizuri kabisa. Okay?
Sasa ni baada ya lisali moja, mahamri yangu yamefura vizuri sana kama mnavyoyaona. Kwa hivyo sasa tuelekeeni jikoni tuweze kuchoma mahamri yetu. Katika karai yako utaweka mafuta vizuri na utayawacha mafuta yako yashike moto vizuri sana kama haya yangu hapa hivi. Alafu utaanza kuweka mahamri yako kama hivi na kuanza kuyangojea hivi upande mmoja, kisha unageuza upande wa pili. Na hakikisha moto wako uwe ni moto yani wa katikati yani. Yakiwa moto mwingi sana pia ujue yataungua ndani. Alafu pia ukipenda unaweza kuyarushia mafuta juu kama hivi ili yaweze kupenduka haraka. Hili langu hapa naona halitaki kupenduka yani, lakini nalo tu yani. Kwa hivyo tutageuza hivi, alafu pia hapa utapika ile rangi mwenyewe unayopenda. Yani rangi itakayokuvutia. Ukitaka mahamri yako yawe light ama ukitaka mahamri yako yawe dark, ni vile mwenyewe utakavopenda. Mimi napenda mahamri yangu yawe dark, lakini sasa hapa naona nitafanya kala mbili yani. Zote huwa ni nzuri yani. Kwa hivyo utapenda hiyo, itategemea na wewe mwenyewe ile utakayopenda. Kwa hivyo tutapika mahamri yetu yote hadi tumalize, na hapa naika yale ya raundi kama mnavyoyaona. Kwa hivyo tutaendelea kupika hadi tumalize yote kama hivi hapa mnavyoona. Sasa nimemaliza kuchoma mahamri yetu kama mnavyoyaona hapa, yanapendeza kweli kweli. Kama nilivyosema nitafanya rangi mbili, light na dark, Alafu pia ningependa muyaone ndani vile yako. Unaona vile yako ndani, sikuacha na nyama nyingi, ambapo hivi yako unaweza kuweka mbaazi hapo ndani ama ukaweka nyama hapo ndani, ukala vizuri na ukaenjoy. Natumai umependa sana hii video yangu ya leo, ijapokuwa leo yani nimechoka mpaka maneno yani yashindwa kutoka yani. Lakini natumai mmependa hii video yangu ya siku ya leo na pia mtaijaribu. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi. Bye. You